Kama kana na mama. Asa ananikalia mgongo. Ukuli shilingi 300. Naona. Ahoma. Unajua hizi zikuja kupika bila. Mama. Nini? Una kulangu ngoja. Nanko bye. Ukatangi mapisi tu. Anti si nyamina. Ndivyo tutoa kwa karatasi ndio. Ndivyo. Abona na bora tabatanti shule na bana na bora. Hizi dawa hizi miwa nimeweka dawa. Ndakuba hii. Tunakuja tu aenda. Utanijua leo. Kwa ndani kumbafu zangu. Video yangu. Nyama ya ng'ombe kajikwa. Kama ni abundo ho. Akade shughuli shata. Na kama tandi. Reza zamani kwa kumuno to shu. Ni kama ataandaa kota. Sawa. Kama kana na mama. Kuhuyo la kwa Rano dire muri munyono za tinga ho mapata washiani yeye. Unabodi kimi woi. Kiherere sisi tupendi. Unataka kuendea nini kuja? Alishini ngeza zia dare tungo sawa. Asa ananikalia mgongo. Hiyo mchezo mama msishoka kwa mwana. Mimi hata sijashughulika na simu. Hii hata ukiwa na kereta ni rahisi kushinda hivi. Angalia. Kereta mwabe kana bachini.
Toka freshi. Bisa wachenge ko. Najua nini? Ni Bado najua. Najua pia mimi. Ramoni. Mkhali ni kama naye achira mkhali wa seti nazi ole hoyo ya munyonda ole yo hisa hino ndio bibanya byenye tuile mushiko inazinika inawa Arudi hapo freshi. Tumamu yako batini. Cheka. Tucheke, kucheka tu vizuri. Aje. Mapengo yaonekane. Mwaga tu. Mwaga tu. Ondara kishi. Dap. Leta hapa. Leta hapa. Leta hapa. Hapa. Okay. Unaona mataka ya kutara. Katana. Unaona? Kuna kazi unaona kuna kaa kunyesha. Unakaa mbona? Sini kilo moja. Karanga kusana ndio tubide kando kala kabisa rai kula kakalanga. We. Bora wanza lire. Ndio. Ambao wanza lire mwa. We.
Manzana tena. Mama. Ogononda si bigi. Ndio rasa bakai. Kabalira wale bigi ndio. Hii nyama. Songa ishiko. Kulija nyama. Ya pima kidogo. Akala kazi kande kati. Kwanza diramo. Pongo jira la kuli hota na lokala. Ya pushi. Ibama mundo yake ni mbango. Ibona ndakubira ko bayiko. Ndakubira nara mo kubayi. Nimefunga mlango, unajua ukiacha mlango mtu kuingia tu na okota simu na pika kwa muda kamili. Presha ndo naka mlango. Nimerudisha. Tarish borani. Naoni hizo mwenye matanga. Baba mwingine. Nifunike. Ana tena. Omar. Ni. Mama ndio roiko. Enda kwa roiko hapa. Bahani nilimtuma sabuni na nini sisi. Mama nilisema. Asucheke. Sahani moja na vijiko mbili. Sahani ngapi? No. 3 na vijiko mbili. Saburi. Kame. Amesenjirira ekityo lishinga kumu. Ngaleti simu yangu labda wewe mzee. Yako iko hivi. Bwana mkana mlei. Ule soba nini hichi mama ana nini chini shilingi 300. Bikida gurumishwa. Mafuta ni. Acha sasa hivi na hewa. Siungue chini. Onyesha hapa sasa. Enda kwa nyumba. Hii ni enti. 3. Chuchuma hapo, fanya kama unakula. Hiyo na karoti sisi kwenye mita. Chakula tu haina shida. Chuchuma. Kuchukua tu kadogo. Hivi yaoni. Sawa. Bari ya sasa.
Ngapi?